achana nayo, tengeneza kesho yako kwa upendo tu. Steve, ni zamani kwako kufahamu. Ni mtu ambaye unajitoa, lakini pia umekuwa ni kiongozi ambaye unaongoza wengi na watu wana imani kupitia wewe. Kwa hili ambalo tumeliona siku ya leo kwa Tesa, wasanii wa Bongo Fleva wameitwa zaidi ya mara tano, hawajatokea kabisa. Lakini pia wewe unataka kuwa rais wa shirikisho, emtumie hii nafasi kuongea nao labda kwa mara nyingine, wajitokeze kwenye matatizo. Mimi nimetamka na naendelea kutamka. Nasema hivi, wasanii wa Bongo Fleva hawajitokezi kwenye misiba ya watu. Naamini inawezekana wana mkataba na Mwenyezi Mungu kwamba hawatakufa. Wameletwa hapa duniani kuishi milele na kuja kufanya kazi za kuingiza fedha. Kutokutokea kuzika si walazimishi, nazungumzia utu. Na mpumbavu atajitokeza tu kunipinga. Juzi nilifurahi sana kumuona Harmonize jana. Nimuona Harmonize. Safi. Natakiwa iwe hivyo. Inatakiwa iwe hivyo ndugu zangu, lazima uitengeneze kesho yako. Usiamini kwamba wewe ni mkubwa sana au kustahili kuja kuzika au kuna ile Michael Jackson kuonekana na watu staki. Njoo kwenye maziko, zika au ungekuja pale leaders ukaaga, ukaondoka zako, ustaa unabaki pale pale, hauwezi kupotea kwa siku moja. Wasanii wa Bongo Movie wanajitoa sana kwa wasanii wa Bongo Fleva. Wanajitoa kwenye misiba yao, wanashirikiana nao. Mkianza kutengeneza ile kati ile, hamwezi kutengeneza industry. Industry inatengenezwa kwa umoja, lazima tushangiliane. Tukishashangiliana hivi, akifanya mwanamuziki wa kike vizuri huku tunamshangilia Bongo Movie wote. Ameweza. Ndio maana ya umoja. Umoja hauji tu eti kwa sababu mtu fulani anafanya vizuri, lazima ashangiliwe mpaka na wenzake wanaofanya naye vizuri kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana nimelisema hivi kwamba wasanii wa Bongo Fleva wanatakiwa wabadilishe, isiwe Fleva tu ya jukwani, iwe Fleva mpaka kwenye jamii. Na hilo nalisema hadharani. Atatokea kampuuzi kamoja hivi katajibu, kakijibu katajibiwa kwamba haka nako kapuuzi haka akajatokea. Maana nimesema inawezekana wenyewe wenzetu wana mkataba na Mwenyezi Mungu, hawatakufa. Na niwaombe tu wasanii wa Bongo Movie wasikate tamaa anapotokea msanii wa Bongo Fleva limetokea tatizo, aiza mtoto, kutokwenda kulipiza. Tuishi kwa ajili ya malipizo. Kwenye Biblia imesema usiishi kwa ajili ya kulipiza, na Waislamu wenzetu wanasema sisi litakalotokea twende, msiache, twendeni. Aibu wataona wao. Sisi ukitokea msiba tena tuwe vielele kweli kweli. Bongo Movie mwe vielele vile vile, jamani nani wa Bongo Fleva kafiwa, twendeni. Watabadilika tu, ni kama watoto. Mtoto sio lazima umchape, hata ukimnunia anajua baba mwenye nyumba kafanyaje. Kanuna, watabadilika tu, ila leo tumwasema hadharani. Unapoona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa, unapoona viongozi wa chama wapo kwenye msiba huu, hii inamaanisha ni kwamba serikali yetu ipo karibu sana. Neno lako ni lipi kwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita? Kwanza tumshukuru Dr. Samia kwa kutupa salamu za pole. Industry lazima ijivunie hii. Mheshimiwa Rais, kama mmeona kwenye ma Instagram, kwenye Twitter, ka tweet leo kuipa pole industry ya filamu. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha ukubwa wa industry ya filamu. Niliwahi kusema kila nyumba ya Mtanzania ina msanii mmoja wa filamu. Uwezi amini. Kila nyumba ya Mtanzania ina msanii mmoja wa filamu. Kataa kubali. Ikifika jioni hapa, kila mmoja anaingia kwenye TV zake, vingamuzi vyake, anamwangalia msanii wa filamu. Kwa hiyo nini maana yake? Sisi ni package. Tuna wingi wa watu. Siku tu Mungu akitubariki tukajitambua zaidi, tutafika mbali. Na tutaenda huko ma Netflix sijui manini. Ni kwa sababu tu bado tunacheza ule mchezo kula mbakishie baba. Lakini siku tukijitambua tutafika mbali, kwa sababu industry yetu iko mbali. Ukienda Rwanda, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Burundi, ukizungumzia industry ya filamu ni kubwa mno. Umechanea, ni kubwa mno. Na sasa hivi Dr. Samia anaipeleka kimataifa zaidi. Kesho kutwa, kesho tunaenda tunazindua filamu ya Korea hapa. Amazing Tanzania. Sasa unaona jinsi gani tuna wageni hapa wanakuja hapa. Anakuja waziri kutoka China ya kuzindua. Yaani unaona jinsi gani anakuja kuzindua filamu. Kwa hiyo si wakubwa, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeona wasanii wakiwa wameungana kwa wingi kwa siku tatu mfululizo, kiwanda cha filamu kimesimama, hakuna production yoyote. Wote wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumsindikiza Grace Mapunda maarufu kama Tesa.
Unaichukuaje hii siku ya leo kwa wasanii wote walioshiriki hapa? Neno lako, kwa sababu mara nyingi watu wanalipokea na kulifanyia kazi. Una kauli ambayo Mungu amekupa na ina nguvu kuwafikia watu ambao hata kama hataki kuja kwenye msiba, akisikia Steve amesema anaweza kushawishika. Tumia kauli yako. Nataka tuseme tunaishi alafu tunapotea. Tunakaa alafu tunainuka alafu tunalala. Umejitayarishaje kwenye kulala? Utawekewa mto? Atakaye kuwekea mto nani? Umejitayarishaje kwenye kulala? Utachimbiwa kaburi litatazewa na nani? Ishi vizuri na watu. Kibli hakina maana. Kibli kina dakika tu. Maisha yetu sisi punzi ni neno tu. Anapumua huyo. Unaweza kaamka asubuhi na kuna mtu anaanza kutoka hapa. Tukaambiwa bwana tulikuwa naye hapa hapa. Kwa hiyo jambo la punzi ni la Mungu tu. Acha kibli. Kibli hakina thamani kwa kuheshimu watu, penda watu, thamini watu. Jitathmini kila unapopiga hatua, fanya unajitathmini. Nini ulikotoka na unapokwenda? Na zaidi tukimbiliane kwenye matatizo, tusisubiri watu wafe. Hata wanapokuwa mahospitalini. Wanapokuwa mahospitalini kule wanaumwa, tukusanyike hivi hivi. Tunaweza tukaokoa maisha ya mtu kabla hata hajaenda wapi? Kabulini. Nawezekana yule mtu alikuwa anataka faraja tu ya kuona ona na mikumbe na watu huko hospitali akapona. Kwa hiyo tuitengene faraja, inatengenezwa. Asante sana.